Iran inatarajiwa kupokea ndani ya wiki chache zijazo shehena ya kwanza ya hadi vizindua 400 vya makombora ya kujihami dhidi ya ndege Manpads vilivyotengenezwa nchini China, katika moja ya hatua kubwa zaidi za kuimarisha uwezo wake wa ulinzi tangu kuzuka kwa vita vyake vya hivi karibuni dhidi ya Marekani na Israel. Kwa mujibu wa vyanzo vitatu vinavyofahamu makubaliano hayo na vilivyozungumza na Reuters, mkataba huo una thamani ya kati ya dola milioni 60 hadi 70 za Marekani na unalenga kurejesha sehemu ya uwezo wa ulinzi ambao Iran ilionekana kupoteza baada ya mifumo yake kadhaa kushindwa kuzuia makombora makubwa ya anga yaliyofanywa na wapinzani wake. Taarifa zinaeleza kuwa shehena ya kwanza inatarajiwa kuwasili ndani ya kipindi cha wiki chache zijazo, huku makubaliano yakihusisha zaidi ya hadi vizindua 400 vya makombora ya kurusha begani. Silaha hizi zinajulikana kwa uwezo wake wa kushambulia ndege za kivita zinazoruka katika mwinuko wa chini, helikopta, drones za upelelezi za mashambulizi, pamoja na baadhi ya makombora yanayoruka chini. Tofauti na mifumo mikubwa ya ulinzi wa anga inayohitaji rada, magari maalum ya miundombinu mikubwa Manpads zinaweza kubebwa na askari mmoja au wawili, jambo linaloruhusu kusambazwa kwa haraka katika maeneo mengi ya kimkakati. Uamuzi wa Tehran wa kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha katika ununuzi huo umechochewa na tathmini ya kina ya vita vya hivi karibuni, ambapo mashambulizi ya Marekani na Israel yalifanikiwa kulenga maeneo muhimu ya kijeshi na kimkakati ndani ya Iran. Kipindi hicho, vituo vya kijeshi, maghala silaha, baadhi ya mifumo ya rada pamoja na miundombinu mingine muhimu ililengwa kwa mashambulizi ya anga yaliyotumia ndege za kisasa, makombora ya masafa marefu, drones zenye teknolojia ya hali ya juu. Mashambulizi hayo yaliibua maswali kuhusu uwezo wa Iran wa kulinda anga yake dhidi ya mashambulizi ya kisasa yenye uratibu mkubwa. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kijeshi, moja ya changamoto kubwa iliyojitokeza kwa Iran ni kwamba mifumo yake ya ulinzi wa anga ililazimika kukabiliana na mashambulizi kutoka pande nyingi kwa wakati mmoja. Hali hiyo ilisababisha baadhi ya maeneo kubaki wazi, jambo ambalo liliruhusu ndege na makombora ya adui kufikia malengo yaliyokusudiwa. Hivyo kuongezwa kwa Manpads kunatarajiwa kusaidia kuziba pengo hilo kwa kuunda safu ya karibu ya ulinzi katika maeneo ambayo mifumo mikubwa haiwezi kufunika kikamilifu. Silaha hizo zinatarajiwa kusambazwa katika maeneo yenye umuhimu mkubwa wa kimkakati, yakiwemo vituo vya nyuklia, makao ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, vituo vya jeshi la Iran, viwanja vya ndege vya kijeshi, maghala silaha, pamoja na miundombinu ya mafuta na gesi ambayo imekuwa ikitajwa kwa miongoni mwa malengo yanayoweza kushambuliwa wakati wa migogoro ya kijeshi. Mbali na kulinda maeneo ya kudumu, vizindua hivyo vinaweza pia kutumika kuandamana na vikosi vya ardhini wakati wa operesheni za kijeshi. Kutokana na uzito wake mdogo na urahisi wa kuhamishwa, vinaweza kupelekwa haraka katika maeneo ambayo yanaonekana kuwa katika hali hatari ya kushambuliwa na ndege au drones za adui. Makubaliano haya pia yanaonyesha kuendelea kuimarika kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Iran na China katika miaka hivi karibuni. Beijing na Tehran zimeongeza ushirikiano katika sekta mbalimbali, ikiwemo biashara, nishati, uwekezaji na usalama. Ingawa China imekuwa makini kutangaza hadharani mikataba ya aina hii kutokana na mazingira ya kisiasa na kimataifa, taarifa za Reuters inaonyesha kuwa ununuzi huo ni sehemu ya ushirikiano mpana unaoendelea kati ya mataifa hayo mawili. Kwa upande mwingine, hatua hiyo inaweza kuzua wasiwasi mkubwa kwa Marekani na Israel pamoja na washirika wao wa Mashariki ya Kati, ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu juhudi za Iran za kurejesha uwezo wake wa kijeshi baada ya vita vya hivi karibuni. Kuongezeka kwa silaha za ulinzi wa anga kunaweza kufanya operesheni zozote za baadaye dhidi ya Iran kwa ngumu zaidi, hasa katika mashambulizi yanayohusisha ndege, helikopta, drones zinazoruka katika mwinuko wa chini. Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya ulinzi wanaeleza kwa Manpads si mbadala wa mifumo mikubwa ya ulinzi wa anga kama ile inayoweza kushambulia ndege za masafa marefu au makombora ya kisasa.
Badala yake, silaha hizo ni sehemu ya safu ya mwisho ya ulinzi, zikifanya kazi kwa kushirikiana na rada, mifumo ya makombora ya masafa ya kati na marefu, pamoja na teknolojia za vita vya kielektroniki. Iwapo shehena hiyo itawasili kama ilivyopangwa, Iran itakuwa imechukua hatua moja muhimu sana katika mpango wake wa kujenga upya uwezo wa ulinzi wa anga baada ya vita. Wachambuzi wanaamini kuwa huu unaweza kuwa mwanzo tu wa mpango mpana zaidi wa kisiasa wa kuimarisha jeshi la Iran, huku kukiwa na uwezekano wa Tehran kutafuta pia mifumo mingine ya hali ya juu zaidi ya ulinzi wa anga kutoka kwa washirika wake katika miezi ijayo, ikiwa itahitimisha kuwa vifaa sasa bado havitoshi kukabiliana na vitisho vinavyoongezeka katika eneo la Mashariki ya Kati. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.